nataka niwalipe pesa yenu. Kuna mali nataka kukimbia kidogo. Ati mnandai pesa ngapi? Ya, mimi nimefanya wiki mzima so ni drike. Drike wewe. Hata mimi kama hiyo ya drike. Drike. Ziti tatu zimeenda wapi? Simi. Haya, ubili baro. Nani alibaki nao mwisho ni wewe? Fundi, fundi, fundi. Alafu mlango namba 2 nani alivunja? Na ulikuwa na fundi huko ndani? Unaona sasa fundi? Fundi mgani? Wewe rangi iko wapi? Rangi ni huyo alikuwa na. Wapi? Kata pale, kata pale. Yesi mimi tulipeleka kwa hadi. Huyu alipeleka simiti. Simiti mifuko 3 kwa hadi. Kata pale. Hiyo sasa nimekata kwa mita. Kata pale wapi? Hiyo nimekata kwa mita. Oh ya huyu alipeleka simiti kwa nini kwa hardware? Kila mtu anampea punch punch. Hiyo nimekata kwa mita. Tuonane Monday. Monday asubuhi mapema sawa? Viongozi wamesema punch punch ni 40. Monday asubuhi. Hizi ni 40. Pesa ngapi? Hizi ni 40. Ile nani nikwambia usibebe simiti? Wewe unaleta swala yako. Wapi si wewe unaenda kufungua hardware na vitu za site? Mimi nikwambia simiti tubebe twende tukagane. Wewe kabebe ukaenda kujenga nazo. Ulikuwa unaenda kujenga zikusaidia nani? Si nimejenga. Rangi tukaguza mkebe moja moja. Wewe pia rangi. Hebu ona hii. Mimi naenda kwa hardware yako, mimi naenda kuchukua vitu. Wewe unakwanga na ujinga sana. Kitu gani tulipeleka kwa? Ni hardware ndio ulikuwa na. Na hiyo